bwana. Kwani wewe ni bausa kwa gym? Si ndio buga. Shida ni nini bwana? Corona. Corona kwani wewe ni daktari mwenyewe? Hayo acha acha kuniambia bwana. Sanitizer. Sasa hiki ndio jambo watu wamepiga chuma. Corona. Hiki ndio jambo watu wa gym. Sanitizer. Abu dote anapiga chizi la kumbuta ni nini? Wewe sanitizer hapa. Eh, kwani kitu ni noma hivyo? Corona itambui kifua mzi. Hatuna njia ya pesa. Ni lazima yani, lazima. Ni muhimu? Muhimu. Osha mikono. Epoka mikusanyo. Kosea kwa na wanapotali. Mapema wayo hospitali. Itabidi mkorongo wacha. Kwa na lili brush. Kutumia mawe. Hizo mkono. Itabidi. Hata kama wewe si mtu wa Gor Mahia.